wakipigania haki yao, haki ya wa Kenya. These Kenyans have been killed fighting for their right, fighting for the reduction of the prices of essential goods. Jameni naona tunamuta naingia. Karibu. Karibu mili. Milo Odhiambo. Karibu. Tuendelee. Tuendelee. I was saying that these Kenyans were killed fighting for their right. Innocent Kenyans have lost their lives while fighting for their rights. Na mukiangalia wale watu ambao wameuawa, wametoka mahali ambao hawako na hisa katika serikali ya Kenya Kwanza. Wengi ambao wameuawa wanatoka hapa Nyanza. Wale wanafuata wanatoka kule Western mahali mimi natoka. Na wengine kutoka kule kwa Kalonzo Musyoka kule Eastern. Hao ndio mahali wanasema sisi hatuna shares katika serikali yao. Wanataka watumalize, hatuna shares, hatuwezi kupata huduma yote kwa sababu hatuna shares. Hii ni huzuni kubwa kabisa. Kwa sababu ukiwa president wa nchi yoyote, wewe ni president ya kila mtu. Uwezi kuwa president wa pati yako au wale watu wanakuunga mkono peke yake. Ni huzuni kubwa sana. Na ule Koome ambaye ni AG, IG. Koome IG, sisi tunaheshimu maiti kabisa. Hatuwezi kuhaya maiti, afadhali tuweke mbele. Ni nani huyo tena? Na huyo anakuja kama baba anakaa, huyu ni nani anakuja kama baba anakaa? Eh? Ana Wanga the governor. Governor wa Homa Bay, karibu. Na daktari, karibu. Tuendelee. Tuendelee. Leo tuna maandamano kule Eldoret. Tunataka tuone, kwa sababu tuna maandamano makubwa Eldoret leo. Tunataka tuone ni watu wangapi watauawa kule kwa sababu wanafanya maandamano. Kwa sababu hao pia wanapigania haki yao kule Eldoret. Na tunataka tuone ni wangapi watauawa, vile waliua watu hapa, vile waliua watu Western, na vile waliua watu kule Eastern. Sawa. Kwa hivyo wananchi, mimi nime